Tunaopitia dunia hii Bwana. Libarikiwe jina lako ni kwa sababu tumekusanyika hapa kama wanao Bwana. Sisi ni vyombo tu Jehova, nena nasi ewe Bwana. Zungumza makusudio na mapenzi yako Bwana juu ya wanao siku hii ya leo. Wewe uliyesema hukusanyi Israeli bure Bwana, ndio hawa tumekuja. Tunangoja kunenewa na wewe ewe mfalme wa amani. Kama ulipozungumza na Daudi ukamwambia kwamba hautaondoa neema yako juu ya mwanawe, lakini mfalme wa amani utatembea pamoja na yeye. Na ukamwambia hata kama atakosea, nitamdiscipline kama mtoto. Nasi Bwana tumekuja kwako Bwana, usiondoe neema yako juu yetu. Sisi ni watoto wako Bwana, ukaturehemu. Katika maisha tunaokaa Bwana ama vile tulivyo, wacha neema na rehema zikafikia kila moja katika maisha yao Jumapili hii ya leo. Heshima zote ni zako ewe mfalme. Nani katika jina la Yesu tumwomba na atakuamini. Amen. Ndio msalimie watu wawili watatu. Naomba jirani tafadhali usisikize baridi. Roho wa Bwana amejaa huku. Msikize tu utakuona hapo hapo. Utamsikia tu. Yuko hapa karibu na wewe. Yes, na katika uwepo wa Bwana kuna kuchangamka. Yes, it's good to smile. Nimebarikiwa wakati nimepewa kaka kiti karatasi na wana youth. Na mimi nimesoma kile wamesema hapo chini, wamesema just smile, nikasikia ku smile. Na wewe sababu jirani yako just smile. It's good to smile. Yes. Hallelujah. Hata kama unasikia roho ni mwingi sana, una smile kidogo, roho hizi to roho kwa sababu umesmile. Anakaa tu pale. Praise the Lord. Amen. You may be seated in the presence of God. Praise the Lord. Shukubarikiwe. Unapoketi katika uwepo wa Bwana. Leo tuna mambo mengi the afternoon. Kama vile tumetangaziwa, tuko na mini fundraising. Na ninge request kwamba tusitoke, wacha tusimame na huduma hii. Ile siku itakuwa haina hiyo challenge, imerudi nyuma yetu. Hata utasikia vizuri kusikia kwamba tuna deni ya mahali hapa. Amen. Lakini wakati tutakuwa unatoka tukuoni, and then ile siku tumemaliza deni tunakuona ukirukaruka, hatutakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Niliendaga siku moja mahali kulikuwa na conference kanisa fulani, na tukawa pale. Wakati conference ilienda break, tukaambiwa tuende mahali kwa kunywa chai hapo nje. So tukunywa chai, kuna vijana tulikuwa tumepanga line nao hapo. Mmoja akasema, unajua kanisa letu tumetoka mbali sana. Mimi nilijoin wakati ilikuwa kwa hema. Sasa tumejenga, iko maridadi, akasema nitumia bilioni ngapi. Tulipambana na tukahakisha kwamba tumemaliza kulipa. Nikageuka nikaangalia kijana nikamsimalia, hakujua kile ambacho nimefikiria. Nilifikiria hivi, anafurahia kwa sababu aliparticipate kwa kujengwa kwa hilo nyumba. Hata haizisikia haya
ama haizi sikia akiwa na uzito kushuhudia kile ambacho wamefanya. Uza jirani, ile siku tunamaliza hii deni, utakuwa na ujasiri ya kushuhudia wengine ya kwamba mlivumilia tukafanya. Bwana asifiwe. Utakuwa sema niko tu alikuwa anatoka masaa matatu. Unashuhudia hata zaandika kitabu. Lakini baadaye finally Mungu amefanya hivi na vile. Si jambo nzuri hilo. Amen. Na niwa encourage, niwaambie ni vizuri sometimes kuparticipate na kitu wakati iko chini. Hello? Yes. Hata wanangi watu ambao wanakuwa recognize wakati mtu ameachieve something. Either ni siku ya graduation, ama mtu ataka kwenda ngambo, ama ametoka ngambo, unasikianga, I want to take this opportunity to appreciate so and so alisaidia wakati nilikuwa nataka kwenda ngambo, sikuwa na pesa ya visa, sikuwa na hii. Utakuwa appreciated kwa kitu ambacho ulikifanya in the time of need. Lakini ule ambaye anakuja kucelebrate wakati kuna utele na haku participate in the time of need, huwa hataki mahali. So mbele, yani kama unataka tukutaje, mwambie usimwogope. Hiyo siku kama unataka tukutaje, ubaki leo, tuvumiliane na wewe, na tusonge mbele na wewe. Haleluya! Patia Yesu makofi mazuri kwa hiyo. Rafiki, katika neno la Bwana la siku ya leo, na title yake ni spiritual order. Spiritual order. What is order? A command given by a superior military or law enforcement officer that must be obeyed. A command given by a superior military or law enforcement officer that must be obeyed. Order ni command ama amri ambao inapeanangwa na mtu ambaye either ni kwa military camp, ni general ama commander ambaye anasimamia that station, mtu ambaye ni superior maybe kwa military, ama mtu ambaye ameajiriwa na serikali. Unaona kwa bunge wakati wetango liko pale sema honorable members, order. Yeye ndiye amepewa that authority ya kusema order in parliament na wanatii, kwa sababu yeye ndiye ameaminiwa yale majukumu. Jeshi nao inakuwa hivyo wakati wameenda kwa vita. Mwanajeshi si kama polisi, hawezi akashoot without an order. Jeshi ukimprovoke atakushoot. Polisi wa kawaida ukimprovoke atakushoot, but an military officer lazima apokee order ndio aweze kuchukua hatua. So this spiritual order, wakati nilikuwa naomba Bwana kama kinzungumzia about order, nikaona kwamba spiritual order katika maisha yetu inatakikana sana. Na hiyo order tunaona kwamba yule ako kwenye authority ndio huwa ana release order. Na ni Kristo Yesu. Amen. Amen. Pia sisi ambao tumeokolewa, kuna mamlaka tumepewa, tunaweza tukapeana order kwa maisha yetu sisi wenyewe, kwa sababu uko na authority juu ya maisha yako wewe mwenyewe. Amina. Na tuenda kuangalia, before tuingie kwa Kristo anayepeana order, tutaangalia order zake vile zilivyo, ziko kwa scripture. Lakini sisi wenyewe, ndio Kristo akuje apeane order, kuna maeneo Yesu atapeana order kwa maisha yako, wewe ndio unafaa upeane order. Kwa sababu kwa Wakristo ama kwa maisha yetu, tukikosa order ikikosekana ni chaos inakuwa. Order ikikosekana hata kwa familia, hiyo nyumba inakuwa na vita nyingi. Kwa mfano utembee kwa nyumba kwa mtu, ama wageni wakutembelee kwa nyumba yako, na hiyo nyumba iwe haina order. Especially nyumba za vijana, lazima tuseme tukienda, kwa sababu utapata nyumba iko na chaos. Bwana sio sana. Unapata socks ziko juu ya meza. Hello. Kuna nyumba zingine inakuwa haina order kabisa. Unapata meza zile vitu imeekelewa hazifai kuwekelewa juu ya meza. Lakini sasa unajipata mgeni ametembea na ziko juu ya meza. Jamani, ongea karai na maji, badala ya kumwaga akaacha juu ya meza na sabuni hapo. Haleluya. Amen. Kwa hivyo tunaona order ikikosekana katika maeneo fulani,
Hiyo nyumba haiwezi kapendeka. Hiyo maisha ya mtu yule inakuwa na chaos mpaka watu wanaanza kushuka. Ndio mtu kwani anakuwa na shida gani? Kwa sababu mpangilio wa mambo katika maisha yako na maisha yangu ndio inaonyeshaka mtu huyu ako na order kwa maisha yake. So according to the Bible tunaenda kuangalia Yesu liposa aone tuko na mambo tumeiweka in order. Kwa sababu Mungu ametuaminia maisha yetu, anaangalia na nini? Kitu ya kwanza, we are going to see in the book of 1 Chronicles chapter 15 verse 11 to 15. 1 Chronicles chapter 15 verse 11 to 15. First Chronicles chapter 15 verse 11 to 15. Hallelujah, Kevo. Amina. Yes. And the Bible says, and David called for Zadok and Abiathar the priest, and for the Levites, for Uriel, Asaiah, Joel, Shemaiah, Eliel, and Amminadab. He said to them, you are the heads of the fathers' houses of the Levites. Sanctify yourself, you and your brethren, that you may bring up the ark of the Lord God of Israel to the place I have prepared for it. Touching. For because you did not do it the first time, the Lord our God broke out against us because we did not consult him about the proper order. 14. So the priests and the Levites sanctified themselves to bring up the ark of the Lord God of Israel. 15. And the children of the Levites bore the ark of God on their shoulders by its poles as Moses had commanded according to the word of the Lord. 16. Then David spoke to the leaders of the Levites to appoint their brethren to be the singers accompanied by instruments of music, stringed instruments, harps, and cymbals by raising the voice with resounding joy. 17. So the Levites appointed Heman, the son of Joel, and of his brethren, Asaph, the son of Bereshia, and of their brethren, the son of Merari, even the son of Kushia. Amen. Fika hapo. Leo umesikia sons of wa. Ukitaka kama kutaka kujua watoto wa watu wa jamii ya Israeli, soma kitabu cha Chronicles. Watoto utawapata pale wengi. So hapo tumesoma Chronicles chapter 15 verse 11. Inaanza kutaja sons ambao unasikia ni wazito mpaka pronunciation yao inakuwa ni challenge. Daudi anawaita hao watu, anawaambia wakati umefika, lazima tuweke mambo in order. Kwa sababu ukisoma hiyo First Chronicles yote kuanzia hapo maybe 13 14 kukuja, utapata kwamba wakati Saul alikuwa amemkosea Mungu pamoja na wanawe wawili, Biblia inasema kwamba Mungu aliwaua siku moja kwa vita. Na Eli mwenyewe aliyekuwa baba yao pia akauawa kwa vita. So the ark of covenant, the covenant ya Mungu ikabebwa na Wafilisti na wakaenda naye. So Daudi anasema hapa, lazima tuweke nyumba ya Mungu and ark of covenant in order. Kwa sababu mara ya kwanza tulipokataa kuiweka in order, Mungu alituchapa. Alikuwa na lifaa that time. Ambao Sauli Eli pamoja na wanawe walikataa kuweka mambo ya Mungu in order kwa maisha yao. Mungu alipowaua ikasababisha sanduku la agano libebwe na maadui. That's why kulikuwa na vita in Israel. So Daudi akamwambia, liposa tusipigwe na Mungu tena, lazima tuweke mambo in order. Hallelujah. Angalia jamani kwa macho, mwambie lazima uweke mambo in order ndio ukae na Mungu. Mungu hapendi confusion jamani. Hallelujah.
Mungu apende vitu vinavyofanyika fanyika bila mpangilio. So Daudi akaelewa Sauli, I mean Eli pamoja na wanawe walipigwa. Sauli mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema watoto wa Eli eh? Okay, nilikuwa niseme Sauli. Bwana asifiwe sana. Sauli kwa sababu ya maasi aliyofanya akakataa kumtii Mungu, that's where sanduku lilibebwa. Likaenda. Are we together? So nilipoenda na Wafilisti wakaliweka kwao na wakaliweka karibu na Mungu wao wa Dagon. Ukisoma the story nasema Dagoni aliyekuwa karibu na sanduku la Bwana pale alianguka. Yaani liko katika kambi ya maadui. Wale wenye nafaka kuweka vizuri wameliachilia, limepelekwa kwa Mungu wa maadui ambaye ni Wafilisti, Mungu wao aitwa Dagon. Wakaweka sanduku la Mungu pamoja na Mungu wao, akidio Mungu huyu wa sanduku wa Israeli asubmit kwa Mungu wa Dagon wa Egypt. Wa Philistines. Biblia inasema ati walipokuja asubuhi walipata kimkono kimeanguka cha Mungu wa Dagon. Wakashangaa, kwa nini Mungu anakuaje? Wakaacha tena. Siku nyingine walipata kichwa hakuna na mwili wote umeanguka. Wakaambiana sasa hii sanduku lazima irudi kwao. Kama inapiga Mungu wetu lazima tuirudishe. Wakaambiwa na kuhani wao mkubwa, sanduku hii hamwezi mkairudisha mikono mitupu. Walichukua farasi, wakachukua na mali, and then wakaekelea juu punda hiyo sanduku la Bwana ikakata juu ya punda pamoja na mali. Mbuzi na mang'ombe zikasukumwa zote na watu kadhaa. Walipokaribia katika mpaka wa Israeli wakazifukuza. So hiyo mali yote na ark of God ikafikia wana wa Israeli. So Daudi wakati aliendea sanduku hii, Maandiko yanasema kwamba alichagua watu wa kadhaa ambao watakuwa walikuwa ni makuhani, the Levites walikuwa ni watoto wa makuhani, ili kwamba waweze kubeba the ark of covenant, wasibebe mwisho mwisho kulingana vile ambavyo Musa alikuwa ameagiza from the beginning. So Daudi alifanyaje? Ndipo sasa Mungu arudi Israeli, alichukua makuhani ambao walikuwa wametengwa, walikuwa wameacha kazi ya kuhani. Levites ambao walikuwa wamekuwa anointed lakini wakaacha kazi, ilibidi awachukue wote, akawaambia bebeni sanduku hii kwa utaratibu, in order. Ndio tumesoma hapo. Akatafuta watu waimbaji akina Ebed-Edom na akina Abinadabu walikuwa musicians wamsifu Mungu kulingana ile order ilikuwa imepeanwa na Musa. So Musa Daudi akajua nisipopeana order, hata sisi tutachapwa na Mungu kama Sauli. Nisipopeana order, Mungu atatuondokea pia sisi. Hallelujah. Amen. Sanduku likaletwa. Mambo ikawekwa in order. Sacrifice zikatolewa. Watu wakamwimbia Bwana. Biblia inasema hapa, and the children of the Levites bore the ark of God in their shoulder by its own poles. Walikuwa wameambiwa kwamba wanazibeba hizo poles zao, wanachukua hizo poles, wanazikelea kwa shoulder, zinabebaniwa zikienda. Hiyo ndio order ambayo Daudi alipeana Waisraeli wafanye. Wapendwa, kwa maisha yetu kuna responsibility ambazo tuko nazo, lazima tuzichukue ama tuzifanye. One, a believer deposit life yako iwe na order. You must know you are a born again Christian. Hiyo ni first step. Ya pili, you must know me as believer, what am I supposed to do? Kwa sababu tunajua wale walikataa kufollow the order, wakakompromise imani yao, walianguka. Hata baadhi yao wengi wamekufa wa Kristo. Mtu alikuwa mhubiri mzuri, alikuwa mwimbaji mzuri, akaacha wokovu, akabackslide. Baada ya muda ukasikia amekufa. Maana things of God zisipofanyika in order, tunapeana shetani nafasi ya kutumaliza. So point ya pili ni kwamba a believer lazima ajue, kwa sababu nimeokoka, kwa sababu naenda kanisani kila Sunday, kwa sababu naenda ushirika on Wednesday na shule nyingine, mimi nimeokoka ndio, nafaa kufanya nini kama a believer? Kwa sababu life yako ya kawaida ikikosa order, Yesu na yeye ni ngumu sana kuleta order kwa maisha yako. Lazima ianze na wewe. Daudi aliposa Mungu akae na wao, aliweka order. Ambe jirani yako, maisha yako ya Ukristo lazima iwe na order. Amen. A believer afai kunywa pombe baada ya kuokoka. Hiyo ni order. Amina. Kuna Wakristo wanasema wanajua kukunywa kadogo kwa sababu ya digestion. It's not bad. No, you know. Digestion system. Listen to me. Niliona juzi ka video fulani kalifanya sana kwa Facebook. A guy alienda mahali kuna
park. Simba wamewekwa kama vile Langata kunakuwa na game park. Anaweka kidole hivi, anaekea simba. Ikikuja anatoa. Sika mliona kwa kitu. Anaeka kidole tena. Simba ikamupima. Na iko na njaa. Itemea ikajifanya imuone ilirukia hiyo kidole. Ikashika. Mwanaume alipiga nduru. Kabla watu wa game wakuje, hii kidole ilikuwa imeenda. Wakana sema wacha nikunywe kidogo kwa sababu ya digestion. Ni kidole unapea shetani. Unazaruma? Haiwezi. Unazaruma? Unaendanga pole pole jipata sasa ni kitu mzima unagongala. Na ulianza na kadogo ka digestion. So kuwa na order in your life. Ukishaokoka kuna vitu lazima uachane nazo kabisa. Kama kitambo wewe ni mwanaume na ulikuwa na tusichana twingi twingi, uko na mama, unamdanganya weekend, unasema unaenda kazi Mombasa. Kumumenda huruma kwa bibi na batu, lakini mama ajui. Ukisha okoka ndio kuwe na order in your life, unatosheka na muke mmoja. Mara maandiko yanasema kwamba yule alizeoka na muke mmoja ako na hekima. So for your life to be in order, lazima uzoe kuwa na mama mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wadada mlio hapa ambaye ni singles na mmoja haolewa, for you to have order, lazima utulie ungoje Mungu akubariki na mzee wako. Hallelujah. Amen. Si msango kwa sababu uko single umepewa ruhusa. Hii weekend uko ngongo. Hiyo weekend nyingine umetembea ni furahi. Mimi sijaelewa, si Mungu anasijaelewa. Ni kusema maisha yako haina order. Psalm chapter 1 verse 1 nasema tusijiunganishe katika vikundi vya mzaha. Kuna mzaha ambaye wa Kristo, most Christians wanakuwa nayo, lazima tuondoe. Hebu some Psalm chapter 1 verse 1 usikie vile maandiko yanavyosema. Maana jokes, watu wengi wamekamata imani yao imekuwa mbaya, imekuwa na jinsi kwa sababu ya kuwa na mzaha. Hebu someo hapo. Blessed is the one who does not walk in the step with the wicked, mm-hmm, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Unasikia? Kubarikiwa ni mtu ambaye atembei ama akikaa na watu ambao watendao maovu, ama kukaa kikao cha watu wanao dhambi, ama kuketi chini katika company. Company ni watu ambao wako na jokes. Umati wa watu ambao wako na mzaha. So kuna jokes. Okay, see people sometimes create jokes once in a while, but jokes nzuri ambaye inampatia Mungu sifa. Kuna ma jokes zingine ambazo huwa zinanajisi mtu wako wa ndani. Unakosa order. Na Mungu anakuondokea. Kwa sababu leviana ukosa order, Kristo anakaa kando. Akai mali pako na chaos. Anaona ni kama wewe ni wake, lakini the jokes uko nazo ni za ulimwengu. Ni kama uko 2-in-1. Unaonekana ni kama hauonekani. So, life yako inakosa order. Hallelujah. Ushajiuliza ni kwa nini in charge? Tunaambia kwa dada wahagiane kwa dada kwa wadada. Si wandugu kwa wadada. Dada. Praise the Lord. Mchungaji mmoja akisema, alikuwa ananiambia, alitembea church nyingine, mchungaji wake alikuwa, hiyo church alikuwa Uganda. So yeye ameleta usungu mwingi kwa ibada. So haina ile restriction nyingi. So akasema alipokaribishwa, ile haga alipewa kuliyo kanisa tena. Bwana asifiwe. Asema alihakwa na dada hivi, na dada akakatalia hapo. Dakika kiki kama mbili. Akasikia mtu wa zamani anamwambia, na si next time urudi hajibe tena hivyo, maana sasa kwa sababu kuna vitu tusipo deal nazo vitaleta confusion in our lives. Leo tumeajiriwa kazi ndio, na tunashukuru Bwana kwa hiyo kazi, lakini napata wale colleagues wanafanya kazi na wao wanakuguzaguza design nyingine, hizo parts of life kuguzaguza na mtu ambaye si mume wako, na wewe unacheka sasa, hey, acha jokes. Life yako haina order. Sina ukimwambia ndi nasema hai wewe. And you are born again Christian. Kutaingia confusion kwa anga yako na kutakosa order. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunataka watu wa Mungu waende mbinguni, na it's only in church, mahali ambapo watu wanatayarishwa kukutana na Mungu. Tukiruhusu saa hii hapa, tuseme kuanzia leo Ken tumeamua watu wao wanasalimiana hali. Wandugu na wadada hali. Utaona baada ya hali hapa saa 9. Unaona ndugu ametumia dada SMS. Na hiyo hug ilikuwa na Mungu mkubwa. Si Mungu. Kuna mahali
waya zimeguzana. Na kwa sababu nataka tuwe mwende binguni, lazima tuweke order. Hello. Yes. Ya jani kuwa na order, hata mkaa hiko bila order. Praise the Lord. Hata kama customer ni wala vizuri, asiguzeguze part of your body. Ah, mwili wako ni hekalu la Mungu. Hata wanaume mnaendaga masaji tafadhali. Kuna masaji siku hizi zinaendelea huku nje. Makolizo wangu mmoja akaniambia hata kuna mali wanaendaga machaji. Nikaanza mnafanyiwa aje? Nilipoambiwa vile mikono inapelekwa kwa mgongo huku. Ati mpaka unamwaga mate nikasema kwa sitaki. Unamwaga mate kwani ni roho ndio kushukia? Hata mali haji kae. Nikitaka hali naambia mama vikia ni hali kwa mgongo. Maana kuna vitu tunafanya tuondoe order in our lives. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi anaelekeza Levites. Anaambia lazima turejeshe order ambayo iliondolewa na Sauli. Kwa sababu mara ya kwanza order ilikosekana tukapigwa. Saa hii tunataka tuwe na order. Hallelujah. Wakristo lazima kuwe na ile hali ya kutofautishwa na watu ulimwengu. Ukionekana hata kama ni kazini unaheshimika, maana unajua this person who ndio is a lady, is a girl kama wale wengine, lakini huyu ni tofauti. Kama ni ndugu na haujaoa, uko kazini mahali watu wa wasichana mnafanya kazi na wao, wajuage this man. Ndio kuna vijana wengi hapa nje ni mafisi, lakini huyu ni wa kipekee. Na until tufike hapo wapendwa, kutakuwa na order kwa maisha yetu. Kama ni lady na haujaolewa, na unaamini Mungu akupatie mume, order ni kusema ni ukae hivyo ungoje mudhee yalehe mudhee. Praise the Lord. Si kusema you know God anajua tunakuwa na feelings. Hizo feelings lazima ziwe na order. Mungu alikupatia zingoje mzee akuje. Kijana uliye mahali hapa, usisema kwamba kuna hata wote, kila Mungu aliumba kila mwanaume akiwa na feelings. Watu feelings zako ziwe na order, zingoje siku ya harusi. Tukupatilia msichana hapa, ama kama utaki harusi tutakuombea. Ubarikiwe uanze ndoa mzuri, iwe na good foundation. Maana hiyo ndio marriage ambaye Mungu ataibariki, maana iko na order. Wapendwa wa Kristo wengi katika anga zao ziko na confusion, hazina order. Ndio mpaka ndoa nyingi ziko na matatizo, maana vile zilianzwa vibaya. So aje, wacha kuwe na order. Kama kijana anakupenda, kama umekaa karibu na msichana, mwambie sikiza hii jumbe yako. Mstari. Kama kijana anakupenda, mulete wazi tumjue. Maana vijana wengi ni wajanja ina hobby. Ako na girlfriend Githurai na Kuru, na ako na mwingine Kabiria. Lakini sasa amekuwa na kona makali kama zokuwa mzuri kuliko wale wengine. So anacheza games. Ndio tuweza kujua kama huyu kijana ako serious, mulete open. Mulete tumjue, mulete kwa kanisani. Mulete kwa wasee wa kanisa wamfahamu. Wacha tena kujua wazazi. Lakini usije kijana kumwambia wazazi wachana kwanza. Know them later. Kama ni cha tena wewe baadaye. Wacha kwanza kuja tukae, tutaenda baadaye. Ujue hiyo ni commission. Huyo mtu anataka kukumaliza. Na baada ya wiki mbili tatu, utakuja kugundua ako na wengine kama 10, wewe ni mchezo alikuwa anakuchezea. Kwa hivyo lazima kuwe na order kwa maisha yetu ndio Mungu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako haufai kuguzwa na mtu ambaye si mume wako wala mke wako. Hiyo ni order ya Yesu. Ndio Bwana kae na sisi wapendwa. Hakuna nje tukidhanga wa Kristo, lakini Mungu alienda kitambo kwa sababu kuna order imekosekana. Can somebody say amen? Hallelujah. Amen. Uza jirani kama amesikia hiyo. Na tuache kuogopa wachungaji, tuache kuogopa wa Kristo, tuogopeni Mungu. Hello? Yes. Mimi nitakosa kuona ama nitakosa kuona kile ninachokifanya, lakini when I fear God, nitakaa in order. Na nitafanya mambo kwa utaratibu. Kansabu say hallelujah. Nataka tuone sasa, baada ya sisi wenyewe kuwa na order, Yesu na yeye anasemaje about the order ambaye anafaa kupea sisi. Baada ya sisi wenyewe kuwa na order in our life. Let's go in the book of Luke, chapter 4, verse 18. 4, verse 18. Yesu anakuja kuleta order
Uh-huh. And the Bible says, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and to recovery of sight to the blind, to set at liberty to those who are oppressed. Amen. Hebu fika hapo kwanza. Message hii Yesu aliongea akiwa ndani ya hekalu. Ametoka mission fasting for 40 days and 40 nights. Sasa amekuja mission ya kwanza ni hapa kwa hii hekalu. Na maneno haya ukiangalia anaongea na komando. Kama mtu ambaye, for example, ni kama mwanajeshi ametransferiwa. Ule alikuwa kwa ameenda, sasa mwingine mpya amekuja, anapeana order kwa military camp ama kwa mali ambaye ameaminiwa. So, Yesu ameingia hekaluni and is the Lord of the church. Akapata wapendwa wamekuwa nyumbani kwa Bwana wakihubiriwa neno kila siku. Wanafanya ibada kila wakati, watu ambaye they are one in the temple. Sasa Yesu akaangalia akaona hawa watu kuna order inakosekana kwa maisha yao ya kiroho. Inawezekana nje wako sawa, inawezekana wanavaa vizuri, inawezekana katika mambo yao ya kawaida wanayafanya vizuri, but in their spiritual life kuna order inakosekana. So anasema hivi, the spirit of the Lord is upon me. So anaanza kusema kwamba hii order naenda kuwapea, sijakuja na nimepewa na aliye juu. Kwa hakuna mtu anapeana order kama hajapewa na mkubwa. So Yesu anasema, the spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel. Kwa hivyo anasema kwamba hii order nakuja kuwapea, nimepewa kwanza na Baba, amenipaka, na unapopata mahali popote pameandikwa, the spirit of God is upon me, he has anointed me. What does it mean, the meaning of anointing? You have been set apart for a great work. So Yesu anasema, nimetengwa, nimemwagiliwa mafuta, ndio nilete hii command. Ya command ya kwanza nasema, to preach the gospel to the poor. Ni kusema katika nyumba la Bwana, kuna watu walikuwa kule, na mambo yanaendelea vizuri kanisani, lakini walikuwa poor. Poverty, inaweza kuwa iongelee exactly ukosefu wa finances. Lakini poverty inaweza kuwa ni katika maeneo mengi sana katika maisha. Kuna watu wanaishi katika nyumba la Bwana, lakini wamepungukiwa katika maeneo nyingi, inaitwa poverty. So Yesu akasema, nimeleta the gospel to the poor. Hello church. Hello. Nasema hivi, order ya kwanza ambayo Yesu alileta kanisani ni kuleta habari njema kwa maskini. So leo hii wapendwa, natangazia watu ambao wanahisi kana kwamba ni maskini. Aidha ni maskini wa finances, aidha ni maskini wa kiroho, aidha ni maskini wa njia yote ile, Yesu anapeana order ya kwamba kuna gospel ya maskini. Na leo nasema nimekuja na hiyo injili, Yesu anapeana order kwa walio katika maskini. Ya kwamba kuanzia leo jina maskini yako inaenda kubadilika. Hiyo maeneo unajua wewe ni maskini na ibadilike kwa jina la Yesu. Maana order ya kwanza ni injili kwa maskini, wahubiriwa habari njema. Habari njema yote ile unazopatia maskini ni kumwambia kwamba atoke kwa umasikini na afanikiwe. Hiyo ndio injili ambayo maskini anaweza kusikia. Wewe unayelala njaa, ndipo mtu huyu akusikie, ni kumwambia kuanzia leo umefaulu, hautakuwa na njaa. Wewe ambao umekuwa ukisumbuka kusomesha watoto, injili ya masikini kwa mtu yule ni kumwambia kuanzia leo shule imelipwa for 4 years, hautang'ang'ana na watoto, atakusikia. Kwa hivyo leo hii wapendwa, kuna injili nimetumwa kutangaza ya kwamba injili hii ya kwamba wale walio katika umaskini na injili imewafikia siku ya leo. Amen. That is an order. Kama ni wewe usimame leo ujue, order hii ya injili kwa maskini, lazima tu divorce na umaskini. Amen. Amen. Ya pili nasema, he has sent me to heal the broken hearted. Watu ambao yao imekuwa broken. Ya kwamba wanaenda kupona. Ile tukiangalia ni spiritual ana deal na ndani yetu. Physically sisi tunye tushughulikie. Spiritual yeye mwenyewe apeane order. Kwa hivyo kuna watu wanakuwa katika nyumba la Bwana for many years lakini wameumia ndani. Past yao imewaumiza. Circumstances ambazo wanapitia in their lives zinaumiza mioyo yao. Order inasema Yesu amekuja kutangaza wapone mioyo yao. So mlio katika nyumba hii, si mioyo imepona leo kwa jina la Yesu. Wewe unahisi kama umeachiliwa, si upone leo moyo wako in Jesus name. Anasema again to proclaim liberty to the captives. Captives ambao wameshikwa, wametekwa nyara.
atangaze kufunguliwa kwao. Hii ni kusema kuna watu wanaweza kuwa katika nyumba la Bwana kama hawa Yesu anatangaza, lakini wamefungwa. Mtu ameenda kanisani miaka mingi, lakini kuna maeneo hafaulu kabisa. Kuna maroho zimekamata maeneo hayo. So Yesu anasema wawekwe huru. Na hakutangazia nje, kama angehubiri mahali nje kwa milima ama kwa mkutano nje, tungesema anaongelesha non-believers. Lakini hapa anaongelea ndani ya kanisa. Kwa hivyo ni kusema tunaweza kuwa nyumbani mwa Bwana na tumekamatwa. Amen. And recovery of sight to the blind. Akiongea hii hakukuwa na kipofu kanisani, lakini alikuwa anaongea kuhusu upofu wa ndani. Kuna watu wa katika nyumba la Bwana wanamtumikia Mungu but they are blind. When the opportunity comes, they don't know. Wakati Mungu amewakumbuka hata hawajui. Siku ya promotion yao hawajui, wamelala siku hadi kazi, wamesema wamevoeka. Kwa sababu they are blind, they don't see. Wakati Mungu amekufungulia mlango, au understand, au connect. Kwa hivyo anasema kwamba lazima alete order. Macho yenu ya ndani lazima ifunguke. Wapenda, mtu ambaye anayeona ndani hapitagwi na opportunity yake. Kama time yako imefika ya kujenga nyumba, hiyo nafasi iweze kupita. Kama time yako imefika umweke gari lako utembeage nako kufanya huduma, hiyo wakati ikifika hauwezi ukapoteza hiyo muda, maana macho yako inaona ya ndani. Una understand signals of heaven zikirotate hewani, zikikutafuta uconnect nazo, utaelewa mara moja because inside you unaona. So leo natangaza kwa jina la Yesu, wale ambaye hawaoni spiritually, na command waanze kuona in Jesus name. Msipoteze nafasi ya kutembelewa kweli. Sometimes blessings na kujaga zikuwa zimefungwa, hatujui kama ni baraka. So you need a spiritual eyes to see. Kuna mtu Mungu anataka kuleta kwa maisha yako tu umsaidie. Labda tuna shilingi 20. Ama labda tuna na maziwa ama mali pa kujisaidia, na kutoka hapo life yako ibadilike. Lakini kama hauna macho ya kiroho utafukuza yeye. Haleluya. Amen. Nishawapatia hadithi moja, mchungaji mmoja kwa kutuambia anaishi hapa Ngong. Kuna mama dada alikujanga, alikuwa amefukuzwa baada ya kati akaokoka kwa familia yao na wakamfukuza. Akaenda akawa request aishi nao. Na wao wakakubali kumpa na mali pa kuishi kwa sababu alikuwa ameokoka, alikuwa dada mdogo tu. Huyo dada alikuwa anamka asubuhi anafanya kazi za nyumba, angeni anapanda mlima ya Ngong kuomba. Kila siku. Mungu alikumbuka huyo dada. Akamtumia mtu na akamuunganisha akampeleka US. Bila ambavyo huyo dada alikuwa anasema. Na akawa anaishi huko, na Bwana akampa kazi nzuri sana Amerika. Do you know hiyo shamba hawa pendo walikuwa wanakaa ilikuwa na deni kubwa sana walikuwa wameshindwa kulipa. Huyo dada aliwalipia yote na akawajengea nyumba nyingine. So unapokuwa mtu wako wa ndani amefunguliwa macho, when your opportunity comes, hata kama imefungwa kwa package, haujui ni gani ni nyingi, wewe through the inside uko enlightened the spirit, utaelewa this is my package, this is my blessings. So kataa kuwa kipofu wa kiroho jamani. Ambaye jirani na kuombea Bwana kuondolea upofu wa kiroho. Ndugu mmoja rafiki yangu alipata sakaja live. Sasa niwaambia akapata sakaja kubwa kwa jamu na sakaja akamuita. Akamwambia unafanya kazi gani? Akasema yeye anafanya kazi gani hapo? Akamwambia uko na kazi yeye. Akapewa 2000 na kunywa chai. Na ni opportunity. Na nikiathika. Nimwambia ndugu yangu, wewe unapona kama Christian. Na maombi yako umekuwa ukiomba Mungu amekupatia opportunity kwa sahani chukua. Sakaji unapata wapi? Na kwa jamu Ngong Road. Na ni una wewe na hakuna mtu mwingine. Watu wabudhiwa hajamuona. Mama watu hapa kwa barabara hawajamuona. Sasa ni wewe tu na yeye. Unasema ati hapo atijua uko na kazi. Ikaenda. So kuwa kipofu wa kiroho is very dangerous. Hata niwe kipofu wa nje lakini ndani unaona. Hallelujah. Yes, Mungu unakondoa macho vizuri lakini ndani wewe uoni. It's very dangerous. So unasema order, macho yako naione kwa jina la Yesu. Amen. And to set liberty those who are oppressed. Kuna watu wana oppression, ni watu ambao wanateswa. Kama hii juzi mliona maandamano, wale walikuwa wanashikwa moja moja na serikali. Anaenda anatochwa,
akiachiliwa tajui kama kwa Israeli ama kwa Kenya nyingine. Ni oppressed. Unafinyiriwa utokoe siri. Inaambia serikali inataka. Kuna wakati kuna watu na Chicago na mapepo wanakuwa oppressed kwa ile fulani. Unafinyiriwa kwa na fulani hata ujaribu kutoka hauwezi. Onda inasema when the Christ comes, na ukakubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Leo hii command nasema Bwana, I want to be free. Your oppression lazima ikuachilie. Praise the Lord. Maana hiyo ni order ambayo Kristo alileta. Hebu tuangalie order nyingine in the book of Mark chapter 4 verse 39. Hiyo pia ni another order ambayo tunafaa tuipokee. Mark 4:39. And the Bible says, then he arose and rebuked the wind and said to the sea, peace be still, and the wind ceased and there was a great calm. Amen. Hapa ni wakati ambaye Yesu alikuwa wana travel na boat to the other side of Galilee. Na kukatokea upepo ulikuwa mkali sana. Ukaanza kuyumbayumbisha ile boat walikuwa ndani. Na maandiko yanasema kwamba Yesu alikuwa amelala. Wanafunzi wakajaribu, maana ni wavuvi wa samaki wanajua control boat wakati kuna upepo. Wakajaribu kuicontrol na zile kamba zao kuibalance kwa bahari, ikakataa. Mwanafunzi mmoja akumbuka tuko na Yesu. Aliye na authority ya kupeana order. Praise the Lord. Walipomwamsha Yesu hawoni tunaangamia. Yesu akaamka. Alinyosha mkono wake hivyo na akasema be at peace. Amen. Hebu sikia anasema he said to the sea, peace be still. Hiyo ni command. And the wind ceased and there was a great calm. Hii ndio kitu ambacho tunahitaji kwa maisha yetu. Yesu amurishe kuwe na amani kwa maisha yako. Hiyo moto imekwenda yumba yumba kwa maisha yako. Leo Yesu anasema na kuwe na amani sasa. Hiyo ndoa umejaribu kuiponya kwa miaka mingi. Umejaribu kuita familia, umejaribu jamjiaote ile umefunga umeomba na hakuna amani. Yesu anasema be peace be still. Na mimi nasema leo kuwe hivyo kwa maisha ya mtu mahali hapa kwa jina la Yesu. Wewe umefanya biashara na Robi, hautuliai kwa biashara moja, unaanza ile na miezi tatu inaisha. Unaanza nyingine na 5 months inaisha. Nasema kuwe na order kwa maisha yako na upate kazi na useto. Roho ya kukuyumba yumba iondoke sasa in the name of Jesus. Hizo order ni Yesu anapeana. Alikuja kuleta order because he is a king. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona maisha mtu ambaye ana order ya kawaida tu. Kuna life unaweza ukawekwa na ufike mahali utaona eneo maisha ni kama niliumbiwa niishi hivi. Chakula ni ile ile tu. Mavazi ni ile ile tu, na ukitaka kubadilisha unabadilisha ile nguo tu ile bei unaweza vaa, unaweza afford. Na ukachukua hiyo maisha yako. Kuna watu ambao washakubaliana kusema hii ni yangu. Hiyo ndio life yao. Na usipogundua ya kwamba maisha yako haina order, uamurishe order kwa maisha yako, unaezaishi hivyo na Yesu arudi. Umwambie kwa nini alikuwa tuishi katika maskini. Yesu akamwambia ni wewe ulikataa kuamurisha order. I was there to help you. Because the Bible says, Jesus says, I've given you power and authority to release order. Mama moja hapo itaka alishi alikuwa na watoto watano. Na kwa sababu ya kupigwa na maisha alikuwa anafanya hivi. Akienda kwa duka ananua maziwa kikombe moja ilikuwa toka 13 bob at that time. Anua kahawa, anua majani ile ya 5 bob, mkate nusu ilikuwa 10 bob. Hizo vitu zote aziko zinapita 100. Na kila wakati hako anakosaga 100 ya kupatia watoto. Ni kama ni maisha yake. Anaenda kanisani na kuhubiri, pia tunakuhubiria. Lakini akienda nyumbani anarudi kwa maisha yake ya kawaida. Siku moja akasikia Holy Spirit amequicken spirit yake. Akagundua hii hali, hii roho ya maskini inanitorment. Na sasa hapa lazima ni apply order. Praise the name of Jesus. Kile alifanya, maana hao wakisoma walimwamsha Yesu. Kwa hiyo Yesu hangi amuka ni wao. Kwa hiyo tunasema kuna pati yako na kuna pati ya Bwana Yesu. So wao walimwamsha akapeana order. Kwa hiyo ni kusema lazima uplay your part ndio Kristo aseme order. Are we together? So huyu mama amekelea strong tea na chamka ndio aweke maziwa. Tutoa tuko hapa tunangoja chai ipe. Ni asubuhi. Akasikia Holy Spirit amequicken spirit yake.
Kale kasukari alikuwa amenunua nika quota. Kila kitu ni shilingi 5 10 hivyo ili ilikuwa maisha yake kila siku. Mtoto aliona kama mama yake alikuwa wazimu. Maana aligonga zile sukari na maziwa teke. Zikaanguka hapo chini, akachukua kifaduo. Akasema kutoka siku hii ya leo, ewe roho ya umasikini huu si kwako. Na sasa kutoka leo tumedivorce. Akachukua kifagio, akafagia mkate na sukari. Angelia, don't try this at home if you don't have faith. Atakambia ile imani imekufikisha. Akafagia mkate, sukari yote, akatupa kwa dustbin. Mtoto akamwambia mama, nini mbaya? Akasema kuna kitu nimefukuza, huwezi elewa wewe. Na akatoa hiyo maji na akasema tunangoja Mungu. Baada ya masaa 3, mama moja alikuwa na deni yake 6000 for the last 10 years, kama anataka kumlipa, akamletea. Kuna maeneo lazima ukubali kutoka. Na uamurisha command from heaven. Unless you do that, hiyo pepo itakalia miaka yote. Kuna majukumu yetu kama kanisa. Na lazima tufike mahali tuseme, Yesu, tuko na wewe hapa, mbona tunataka kuangamia? Where are we still struggling? Au unaomba mpaka wepo Mungu unashuka. Unatumisha hapa ulipo tunabarikiwa. Unatuombesha hapa tunasikia roho ameshuka. Na ukienda nyumbani unalia, unateseka. Mnadondoshana hivi na agent wa nyumba maana utalipa miezi 4. Leo nasema kuwe na order kwa maisha yako. Tumekataa kuteseka na kuonewa. And we have Christ. Yes. Who came with order. Amen. Na kuwe hivyo kwa maisha yetu. Amen. Hebu tuangalie mahali pengine Yesu aliingia kanisani. Kama tumbe aliingia Nazareti. Na nini kili happen? In the book of Luke chapter 4. What is something very interesting there? Luke 4. 32 to 37. And the Bible says, and they were astonished at his teaching, for his word was with authority. Mm-hmm. Now in the synagogue, there was a man who had a spirit of an unclean demon, and he cried out with a loud voice, saying, "Let us alone. What have we to do with you, Jesus of Nazareth? Did you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God." Mm-hmm. But Jesus rebuked him, saying, "Be quiet and come out of him." And when the demon had thrown him in their midst, it came out of him and did not hurt him. Mm-hmm. Then they were all amazed and spoke among themselves, saying, "What a word this is. For with authority and power, he commands the unclean spirits, and they came out." Amen. 37. And the report about him went out into every place in the surrounding region. Amen. Hebu rudia hapo 36. 436. Kwa hivyo nataka tuone hapa. Sasa, kwa hivyo nataka kuongea hapa. Hapo tumesoma kwanza 32 inaongea about the word of Christ was... Hebu rudia hapo 32. And they were astonished at his teaching, for his word was with authority. Kwa hivyo Yesu alipoingia katika synagogue ni church. Lakini Yesu akawa assured ya kwamba maneno anayoyanena yako na mamlaka. Maana command hawezi kuitoa without authority. So hebu ruka hapo rudisha hapo 36. Walishangaa. Wakasema, "What a word this. For with authority and power, he commands unclean spirit." Kwa hivyo Yesu, huduma yake yote, alitumia vitu viwili, authority and power. So, aliingia kwa hekalu, akaanza kufundisha, kama kawaida, vile alikuwa anaitwa. Ana preach, hata ana shughuli, anawaambia vile kingdom ya Mungu inavyosema, akaendelea, katikati ya wapendwa huko wakisikia neno, pepo ikaamka. Ikasema, "Tuko na nini ewe Yesu, mwana wa Mungu, tunakujua. Umekuja kutuhukumu kabla ya mja wetu, kabla ya muda wetu." Na Yesu hataki anakemea mapepo, alikuwa anafundisha. Lakini kwa sababu ndani kumekosekana order, kuna pepo iko ndani ya sinagoga. Na it's very sad. Wakati tuko katika nyumba la Bwana na watu wado bado wanasumbuliwa na mapepo ndani. Ni kusema kwamba kuna order imekosekana in the realm of the spirit. So maneno ya mamlaka
ndio inatakikana wakati tuko kwenye nyumba la Bwana. Kama kuna mtu ananyongaga usiku, hizo pepo zijiseme. Are we together, church? Maana hiyo ndio order. Kama kuna watu wanakuwa na special husband and special wife usiku, maroho zinawasumbua, umeona umeolewa, lakini kuna mume mwingine anakujaga usiku, kuna mke mwingine anakujaga usiku, uko hapa unang'ara, una speech in tongues, lakini the realm of the spirit hakuna order, maana kuna maroho zinakutembeleaga usiku. Yesu akifundisha na mamlaka, hizo pepo zikaamuka, zikasema tunakujua wewe ni nani. Akaziambia shut up and go. Mamlaka na order ikafukuza mapepo kwenye nyumba la Bwana. Ambaye jirani, leo kuna order. Kama kuna kitu kinakuguraga, leo kinakuliwa kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu kinakunyongaga, leo kinanyongwa. Unajua, kama unajisumbua na mapepo, huwezi kuunderstand kile tunasema. Hii vitu ni mbaya. Na by the way, unaweza kadhania kwamba wewe uko sawa. Eh? Unapoona kwa wengine wafanyao dalili wanasema, "Wao wale wako na nyingi." Ni vile haujawahi kamatwa. Labda leo uko na nyingi sana, ni vile utakaji kujiconnect vizuri. Kwa hivyo ukitaka kujua uko sawa, jiachie siku moja wakati uwepo wa Mungu huko. Utasikia vituko. Bwana asifiwe. Utapata ndugu moja hapa tai imeruka mpaka kule. Tuseme haleluya, imekamatwa kwa sababu kuna order. Na leo nasema kuwe na order in church. Amen. Yesu akapeana order. Akaambia pepo umesumbuana siku nyingi, ondoka na uende. Hii pepo haikuwa ndani ya mtu akiwa nje. Ah! Hata ilikuwa imetoka kwa waganga, akakuwa kumanzira, ah ah, kwa church. Ambaye jirani, tutajua uko sawa. Tukijua kile kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na he gives order to impure spirits and they come out. So kile kinatakikana ni order. Na hizo mapepo sikatoka. Can somebody say amen? Amen. Kuna siku moja tulitembelea kwa na msichana moja church. Na that lady alikuwa tu mgeni nimuona, maana nikiwa mbele naonaga watu ambao wanaingia church. Alikuwa tu kasema kaslim, very beautiful lady. Mevaa vizuri, akona high heel, mweupe, tumeza kanywele vizuri, akakaa pale nyuma karibu na vyombo, hapo tuko hiyo kiti. Alikuwa amealikwa na sister yake, alikuwa Asha kwa church. Wakati tulianza kuabudisha order, sema order. Niliona mtu juu ya hewa, alikuwa anataka kuangukia zile vyombo huko. Wakati aliletwa na Asha, sauti ya msichana ilipotea, alikuwa anaongea kama mwanaume. Anasema anaitwa Abdalla. Mohamed Finani. Na huyu ninaua. Kasichana. Kabogo. Unasikia mavitu zinaguruma. Pia kwa mereje na mbegu. Nisa vitu wazipo kwa nazo. Na akiingia alikuwa sawa. Dada yake nikamwangalia, nikimfanyia mchana deliverance. Analia maana tayari ameshtuka. Dada yake anakuwa ana shida yote, ako sawa. Na kile baada ibada after deliverance, nikaita sister yake nikamuuliza about her sister. I mean before nenda kwa sister yake, kwanza huyo wakati ni tulimwoa Abdalla na Suleiman alipotoka, alipotoka from zake, nikamwambia kumbuka umetoka wapi? Akaangalia. Akasema nilikuwa nakumbuka niliingia pale nyuma na sijui nimekuja aje hapa. Kumbe Abdalla ni zile maspirit zinamsumbuaka. Na wakati zilitoka, kumbe huyo dada alikuwa anaingia katika relationship inapotea, inavunjika mingi sana. Lakini wakati tulimwombea na Abdalla akaenda, sister aliolewa. Kuna watu mmekosa kuona kuolewa, maana kuna tu Abdalla kwa anga. Tupepo fulani, tunyamo. Leo tunasema kuwe na order. Wakamatwe wote kwa jina la Yesu. Wale ambao hawataki uwe na ndoa na wakamatwe leo in Jesus name. Ole inasema chochote kinakula watu wa Mungu kitamatiwe hapa. Si nje hapa. Maana huyu alikamatiwa kanisani. Hata Yesu hakuwa ameikemea. Amina. Mchungaji mmoja akasema, na Mungu amemuinua kwa kanisa kubwa sana. Lakini kuna pepo ilikuwa inamsumbua.
Lakini kwa sababu ya kiwango cha kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, hakuwa naamini anaweza kuwa na pepo. Haleluya church. Nifanyeni hivi wapendwa. Wengi wenu mlifundishwa hapa mkaambiwa wewe ukiwa umeokoka huwezi ingiwa na pepo. Ambaye ndani zinaingia kama mtu. Zinaingia. Huyo mchungaji akaalika apostle fulani. Na huyo apostle akawa kona neema ya deliverance. Na wakati kulitana water call, akasikia nimeambiwa enda mbele. Akasema wewe hii mchungaji. Tulia, tulia. Akasikia anataka kupiga nduru. Lakini akasema wewe mimi ni mchungaji, shibe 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 shibe. Roho Bwana akamwambia ukipiga tatu tu unafunguliwa. Akasikia imekuwa too much. Akaipiga. Washirika wote mhujeni atiani. Akapiga ingine ya tatu akaanguka. Apostle akasema mtu wa Mungu umefunguliwa tumikia Bwana sasa. Akasema tangu siku hiyo hiyo tormenting spirit ilikuwa inamtesa hata kwa huduma. Ili endea hapo. Dokia jana mwambie ukipiga tu duru tatu leo utasaidika. Yes. Mzuri na makeup yaribike. Itakuwa sawa. Tutakununulia nyingine ya kupodoa podoa hapa baada ya ibada. Praise the Lord. Maana shida yetu wengi roho anashukaga lakini nakumbuka makeup. Sasa mbaharibika. Wacha iharibika tunanunua nyingine. Praise the Lord. Amen. Lakini ndani yako kuwe na order. Can somebody say amen? Amen. Nataka tusome maana nakaribia kumaliza. Let's go in the book of Psalms. Tuone order nyingine ambayo inafaa kuwa. Psalms 137 verse 1. Ambaye tusome tena Psalms 127, 126 verse 1. Tamalizia na hapo. Psalms 137 verse 1. Kivuni kama tampatia miwani. And the Bible says, yes. By the rivers of Babylon, we sat and wept when we remembered Zion. Verse 2. There on the poplars, we hung our harps. 3. For there our captors asked us for song. Our tormentors demanded songs of joy. They sing as one of the songs of Zion. 4. How can we sing the songs of the Lord when in a foreign land? 5. If I forget you, Jerusalem, may my right hand forget its healing. Okay, amen. Psalms 126 verse 1. Psalms 126. Verse 1. And the Bible says, a song of ascents, when the Lord restored the fortunes of Zion, we were like those who dream. 2. Our mouths were filled with laughter, our tongues with songs of joy. Then it was said among the nations, the Lord has done great things for them. Amen. 137 verse 1 inasema wakati tulikuwa tunakaa katika utumwa walikuwa wameshikwa na Babylonian. Wanajeshi walikuwa wameshika Israelite. Walikuwa wanaprovoke. Wanawachezea, wanawatendea mabaya kwa kuwaambia imagine wamewafunga, wanawatesa. Israelite ni slaves. Lakini hawa wanajeshi wakagundua hawa walikuwa waimbaji wa Israel. Hawa walikuwa wanatumikia Mungu in Zion. So wanawakuja wanawaambia tuimbieni wimbo ambao mko mnaibaga mkiwa Jerusalem. Wakati mlikuwa Israel before tukuje kuachukua, tuimbieni hizo nyimbo. Nao wanasema tutawaimbiaje nyimbo za kwetu Sayuni kama tumefungwa? Tutawaimbiaje nyimbo za Sayuni kama tuko kwenye mateso? Hatuwezi kabisa. Wanawachokoza wakiwaprovoke wakiwadunga dunga na kuwatesa. Wanawaambia tuimbieni. Lakini Israeli wakasema hatuwezi tukamwimbia Mungu wetu kama tumefungwa katika nchi ya ugeni. Wapendwa, anasema kuna command ya kwamba hatutamwimbia Mungu wetu tukiwa wagonjwa.
Hatutamsifu Mungu wetu tukiwa tunateswa. Lazima tulilisi komanda. Watu wa Mungu waachiliwe wakamtumikie Bwana. Haleluya. Watu wa disifu wa soo nasema ya kwamba wakati tuliachiliwa, hasa ni baada ya kuliliziwa from the slavery, wanasema tulikuwa ni kama watu wa otao ndoto. Wakati tuliachiliwa na oppressors, tulifili kama watu ambao wanaota. Sasa tumefunguliwa, wakapraise Mungu wao, maana Bwana amewaweka uhuru. Leo tunatangaza chochote kimekuwa kinakufunga, kinazuia usimwabudu Bwana, kinakuzuia usitumikie Mungu kutoka ndani, tunasema oda iachiliwe from above. Na hiyo slavery mentality kuachilie, hizo minyororo na zivunjike, hizo laana na zivunjike, chochote kimepigana na wewe in slavery, I say oda, na watu wa Mungu wawekwe huru. Hizi vitu vinakaa ndani ya watu zimefunga, manyoka na maroza madhabahu za kwenu, leo tunasema oda, tunasafiri mpaka kule ulikozaliwa. Hata kama kuna madhabahu ilifanyika ukiwa mdogo, wakati ulikuwa manyonya, tunasema oda. Hata kama wazee wenu walitolewa makafara, we are saying oda. Hata kama walichinja, tunasema oda. Tunatangaza tutaenda mbali. Hata kama kwenye mfupi na nobi, mutavuka kwa jina la Yesu. Hata kama uliambiwa hamutajenga, tunasema oda. Usijaribu wokovu, unashindwa. Oda in the name of the Spirit. Na hiyo order tunaenda kurelease. Tunaenda kuachiliwa twende nyumbani free. Amen. Hatutateswa tukiwa kanisani. Hatutadhulumiwa tukiwa tunasema Bwana asifiwe. Mpaka tunaitwa majina huko nje pia tumeteswa na mapepo. Leo kupatikane order kwa maisha ya mtu. Nasema leo kupatikane order kwa maisha ya mtu. Hii pepo ilikuwa imeonea ujamaa ilikuwa kanisani. Wakati Yesu alikuja with authority and power, ule mtu akawekwa huru. Simama na miguu yako in the name of Jesus. Leo katika maeneo ya maisha yetu lazima order ipatikane. Libasakata padaza. Kuna watu wanafanyanga kazi lakini pesa wanapata iwasaidii. Lazima kuwe na order. Limakosa pakata. Umejaribu kuingia kwa ndoa imekataa. Hiyo confession ya kupokuwa kwa ndoa lazima iwe na order. Likandobasakata. Rinemosia tabaya. Thank you Holy Spirit. Ningombe zo viti viwekwe kwa pamoja. We are going to pray a military prayer. Lazima kuwe na order. Hizi maroho zimetuzoea. Those circumstances zimetuzoea. Lazima kuwe na order in the realm of the spirit. Kwa dakika chache tu kwa sababu tuko na Andrei, we are going to pray. Mama lazima tuachiliwe. Fedha lazima ziachiliwe. Kazi lazima ziachiliwe. Mandele de bolsa ya baba. Ndi baba baba ya dawa. Kama hujaizoea maombi, ya ku request leo uombe. Nataka tuombe maombi ya kutembea. Kuna maombi kutembea hivi, unapata revelation ya kile ambacho kinakukula. Ndio kiweze kukamata ndani ya mwezi. Just move around. Usisimame tu mahali pamoja, just move around. Hata kama ni kidogo ukirudi. Ili kwamba kile ambacho kimekuwa ndani yako, niongezewe volume imani imeenda chini. Kile kimekuwa ndani yako kinakuzuilia. Lazima kupatikane order. There's an worship. My community, come to the Lord. Worship the Lord. Sabaya da kaya ba. Ibaba babusa ya da ba. Mandara babusa da. Nani ambaye anatamani maisha yake iwe na order kutoka siku ya leo? Jesus is going to do it. Ndio kumata umekuwa hali hiyo kwa miaka mingapi? Kuna order inaenda ku manifest in your life. Shaya baya kusakata ba. Mama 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 shaka. Riba baba babusa ya. Mari da kusiki tibane. Oh,
Maisha yako ni tani uwezo wa kiroho. Maisha yako ni tani amri ya Yesu.
alipoingia sinagogi alikuwa na neno lililokuwa na mamlaka, akapeana oda kwa pepo ilikuwa imekamata mtu hekaluni, na hiyo pepo ikaondoka. Leo tunatangaza oda kwa maisha yako. Umekuwa nyumbani mwa Bwana kila Sunday, umekuwa na kutumikia Mungu, lakini kuna oda imekosekana, kuna maroho yamekosa maisha yako. Tangaza oda kwa kazi ya mikono yako, tangaza oda kwa maisha ya watoto, tangaza oda kwa anga yako ya kiroho, tangaza oda makakaraba ya kasaka rika osa kataba mashanda rataba yata. Ni wakati wako watu tangaza oda. Usinyamaze wapendwa, hawezi jua ni nini kimekuwa kinakusukuma, miondoo imekuwa inakutesa, haujui imetoka wapi. Enena oda, tangaza oda kwa watoto, tangaza oda kwa maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo biashara sema oda, tangaza tangaza makakala haya na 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 haya oda, ambia Yesu walete oda kwa watoto oda rika kalaba ya mashalaba baba ya madelelele sika ya masedeba ya kata madalebo sika ya masini imiande imiandiko wali mimi ya Bwana wakasama kwa matuwezi mimi ya Bwana kukiwa tumefungwa tulimimia tuta tumefunguliwa this time atuta mimia kama tumefungwa chata tumatangada tufunguliwe have your presence predator wacha kuwe na oda. Kila roho imekutesa na kuwe na oda in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tangaza oda, tangaza oda, tangaza oda. Shirima ya kata marina maseke marina masoka kwa hiyo kazi kuwe na oda. Tangaza, tangaza kwa taifa la Kenya kuwe na oda, kwa serikali hii iwe na oda, kwa mashule kuwe na oda, kwa mabarabara kuwe na oda. Tumekataa ya kutuonea, tumekataa kuopresiwa. We speak order, we speak order, we speak order. We speak order. Oh,
sana. Leo lazima tupambane na chochote ambacho tunakula. And yes, we release a command. Kuna vitu bado zitakuwa stuck in our lives. Unless we command them to leave your life. Mko nyuma sana bado. Kwani mnaogopa? Wale mko nyuma huko, yes, karibeni tu hapa. Unajua huwezi kujua kwamba uko na shida unless the power of God come upon you. Na yale mambo ambayo yanakusumbuaga unless yawe arrested by the power of God. Kuna vitu watu wenyewe wezo kukusaidia. Kuna vitu serikali wezo kukusaidia unless Christ and his command. Kila mmoja anatoa mikono yako. Yes. Thank you Holy Spirit. Inaita mikono hiyo shakata rabaya. Just release yourself. Allow the power of God to come upon you. Wacha achilie command kwa maisha yako. Holy Spirit of the living God, say control now. Ulipoingia hekaluni, you entered there with authority and power. Na zile maroho zilikuwa ndani ya hekalu hazingejizuilia. Maana ulileta mamlaka and order. This afternoon in the name of Jesus. Bwana ninaomba mamlaka yako ikafanya kazi sasa. Kila vifungo vyote vimefungwa wanadamu. Ninaamurisha katika jina la Yesu zivunjike sasa. Vifungo za kifamilia. Vifungo vya ukoo. Vifungo vya mababu. Vifungo vya felia. Nasema ziondoke. Namuru ziondoke. Na badala ziachilie wanadamu. Inua mikono tu hapa, shika la banyada. Kuna nguvu za Mungu zinashuka hapa sasa. Karibu Yesu ya kababu. Chochote kimewakula in the name of Jesus. Chochote kimekuwa kinatesa watu wa Mungu, sasa hivi mali kiko. I release authority in the name of Jesus. Kikamatwe sasa in the name of Jesus. Roho ya magonjwa tumekuteka nyara. Roho ya masikini tumekuteka nyara. Roho ya alaji tumekuteka nyara. Roho ya kuteka familia umekamatwa. Roho ya utiopozisha umekamatwa. Mahali umekificha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia moto. Achilia oda. Achilia oda. Achilia oda. The power of God is here. Unasema order kutoka ndani ya moyo wako. Wacha nguvu za Mungu zikushughulikie, maana kile cha dhamana ni kile ambacho unapokea kutoka kwa Mungu. Maleko sababu kata. Haya moja. Mbele. Tatu. Haya nne. Tano. Sita. Saba. Order.
Funguliwa sasa kwa jina la Yesu. Father, in Jesus' name, kila maroho ya confession kwa anga yake. Kila spirit of confession, in the name of Jesus, come out now! Out! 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 From this day forward, I speak order in your life. Order in your life. Order. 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 In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, you're free. Shabbat in us. I shall talk to you in a order. Fire the Spirit. Fire the Spirit. I speak order in your life. In your family, in your ministry, order, order. The power of the Spirit of God is against you. Authority of the name of Jesus is against you. And now, by the blood of the Lamb, loose. Kuna babu ninaona. No. Na kuna mambo aliongea. Hana uwezo juu ya huyu. Chochote kimeshika maisha yako, I say order. Ndoa yako, order. Issue ya kazi, order. Limitation zote, order. Chochote kimesababisha maisha yako, order. The fire of the Holy Ghost. Whoever stands set free, it's free in you. You are free from this day forward. Go and enjoy your life in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Lord, I speak order. Kuda. Bwana sifa. Praise God. Wapi? Ulikuwa wapi? Maana hawa watu ukiona hivyo ni maisha yako ya kawaida vile hiyo shida unapitia ni hawa watu walikuwa nakupiga unaona so hiyo shida ina manifest kwa njia ya watu au unaona wakikupiga unaweza kuwa na shida gani kuweza kujua hawa watu wanakupiga kwa sababu gani maana ni wao si watu wamekuachilia baadaye hiyo shida mgongo unapitia mtu kama okay na tumkono basi Yesu amekuweka huru. Kuna matatizo umekuwa experience kwa maisha yako kutoka leo uta experience sawa? Ina ni kwa Father in Jesus name. Whoever son set free is free indeed. Nataka kutoka leo umefunguliwa. Umefunguliwa. Funguliwa. Shaka kama yeye kasa papa. The blood of Jesus is upon you. You are cleansed. You are lifted up. Thank you, Holy Spirit. Kutoka siku ya leo, utaishi maisha ya amani. Thank you, Jesus. You are free. In Jesus' name. Amen. Amshani huyu. Amen. Salada bayada. You are alive. Thank you.
walipeleka roho yako nayo sasa wakairejesha. Roho ya mafanikio uliyokuwa nayo irejee. Yes. Excellence. It's your passion. It's your passion. Kakemosia. Thank you, Lord Jesus. You are so merciful. You are so merciful. You are so merciful. You are so merciful. Udada kuna destiny kubwa. Lakini spirit yako waliichukua. Ingalia mwe spirit. Waka mwakisingia. Anaishi maisha ambaye si yake. But there's a command of Christ. Imeliziwa from the realm of the spirit. Na huyu anarejeshwa maisha yake. Roho ya kubadilisha na destiny. Ninang'oa kwa anga ya ubiti. Na mbuya moyondoke. Kwa jina la Yesu. Mahali waizika. Na chini ya komanda. Regeshani. Regesha. Kari ya bosi ya kata. Pokea maisha yako. You are free. Kujaka sister. Rima mama mazaya. Father, we thank you. Holy God of Israel, I speak order in our life. You are hiding in the Lord Jesus. Wana anarejesha oda kwa maisha yako. Oda. Nataka nini? Nataka kuwa mume. Kuwa mume wake. Wewe ni nani? Mimi. Wewe ni nani? Jitambulisha. Hapana. Hapana. Fire of the Spirit of God. I command order now. Ondoka. Hautaua mtu yeyote na hauna uwezo juu ya mmewe. Ondoka na uende kuzimu. Witchcraft, I command you to be destroyed. I need a fire in that pot. Fire in that pot. Mashallah, Baba Dusa. Zabaya. Nani mekutuma? Nani kutuma? Mimi nimewatesa sana. Ete mafuta. Kuna mchanga huyu ilichukuliwa. Alikanyangishwa mchanga. I want you to anoint her. Hii imeenda kutoka. Paka hizo miguu. Zote mbili. Wadada, moja kuja pande hii mumsaidie. Zinatoka zote. Mumsogesha hapa kwa pango hili. Mumsogesha hapa. Pake chini, chini. Come on now! Now! In the name of Jesus! Loose! Loose! Come on!